Tuendelee na taarifa zetu. Baraza la Magavana COG limepigia debe bima ya afya ya jamii SHA, likisema manufaa yake yana uzito kuliko changamoto ambazo zimeripotiwa katika vituo vya afya tangu ianze kutekelezwa Oktoba mosi. Akizungumza katika kaunti ya Turukana katika tamasha za utamaduni wa Waturukana maarufu Tobong Lore, mwenyekiti wa COG Ahmed Abdullahi, ambaye pia ni gavana wa Wajir, amesema changamoto zinazoshuhudiwa ni za kawaida katika mchakato wa utekelezaji wa mradi wowote mpya. Gavana wa Tharaka Nithi, anayehudumu katika wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza hilo, Mudhomi Njuki, amedokeza kuhusu haja ya umma kukumbatia bima ya SHA kikamilifu. Ile inaitwa SHA, na tumeomba kila mtu ajiandikishe ndio aweze kupata huduma ya hospitali. Wewe kama uko na pesa au una pesa, serikali imesema ushughulikiwe katika ile haja zako zote za afya za hospitali. Sisi wa Kenya, demokrasia yetu ni nyingi. Kwa hivyo there is the urge to oppose everything that comes from government, even what is good. I want to tell Kenyans, there is no option to social health insurance for the common man. Now that NHIF is behind us,